lazima wewe you must be the front line. So sitaki niseme mimi, nataka ni washukuru na niseme ya kwamba tuko pamoja. Yale kama unamesema, the issues of integrity, that is the most important test of leadership. Wale ambao mtachagua kama viongozi, kama unamesema, we elected leaders believing they were leaders who lead us to prosperity. Kumbe they were not leaders, they were dealers who are there to take deals for themselves. We elected people we thought were patriots, kumbe they were profiteers who are making profits from selling the crown jewels of our nation. And we're not just talking about JKA, kule Western, zile viwanda za sukari zote zilikuwa zinauzwa. Tukaenda mahakamani tukasimamisha. Ile KRC, kampuni ya mbegu ilikuwa inauzwa. Hata KICC, ile sanamu ya Jomo Kenyatta pia ilikuwa inauzwa. Kama wanauza viwanda ya sukari, wanaweza wacha mambo ya mchele. Hata nyinyi mkae macho, kama unaweza uza viwanda ya sukari, hata mchele pia inafanya nini? Inaweza, inaweza uzwa. And we know they have plans, but we are saying as the people's watchdogs, sisi tukiwa upinzani, tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hatutanyamaza, hatutalala, tutapambana na hawa wafisadi. Mtatuunga mkono jamani? Na sisi si wageni hapa. Huyu Kalonzo vile mmesikia, yeye alianza na Kibaki. Na nyinyi mnakumbuka the best government ile ilibadilisha maendeleo, I mean maisha yenu hapa, ilikuwa wakati wa Kibaki. Kibaki alianza na ndugu yangu Wamalwa, tulitembea hapa. Wamalwa alikuwa na rafiki yake hapa sana, anaitwa Matereke hii. Anatoka na mkili kutu sana. Tulikuwa na urafiki hapa na tukafanya mambo. Wamalwa akianza na Kibaki, Kalonzo akimaliza na Kibaki, muhula wa pili. We change this country. So leo nataka niambie watu wa mlima, vile kuna njama ya kugawanya upinzani, kuna njama ya kugawanya mlima. Mkae macho, msikubali. Na kule mbele tunaenda kuimba, Wakikuyu wanasema yale hita kwa mundo na mdonia. Mchunge ni nani unaenda kuimba na yeye? Mwisho kama ule mkono ulikuwa sawa, mambo mlimamuka wa sawa, tukiwa na Kalonzo, tukiwa na Wamalwa na Kibaki. Leo tuko hapa kuwaomba, mjue kuna marafiki. Nimeambia rafiki yangu Rigijia alikuwa kwetu, mwambie wewe ukiona kichwa cha mimi